Ahmed Mbuzi, wewe va utacheza na ule. Va. Nenda kavae, mwambie avae naye pia. Yule mwongo, mwambie anamjanganya, mwambie anawajanganya, mwambie anawajanganya, asimsikilize, mwambie usikilize na wajanganya. Wacheza naye pole pole tu. Sikilize. Abu Muhammad, mwambie huyu jamaa. Vaa na yeye avae. Wewe na yeye, lakini mcheza anawajanganya, anamjanganya. Asipige kwa nguvu, mwongo. Kisha mwambie yule apige kwa nguvu. Mue. Check it. Stop means stop. Yeah. Tumia miguu. Mwambie tumia miguu zaidi. Asitumie kwa tumia miguu. Last match. Va. Chukua glavu. Mwambie tumie miguu kuliko mikono. Mwambie tumie miguu kuliko mikono. Njoba. Alasimilation pata matio.